mpaka tarehe 23. Kwa hiyo siku ya Christmas hapo umeme utakuwa umeshafika. Mpaka mwaka mpya hospitali inaweza ikaanza kazi. Tarehe moja ya mwaka mpya wa mwezi wa kwanza, si wagonjwa waje hapa. Baki kazi iliyobaki hapa ni umeme tu. Mmesikia wana nani? Tumesikilizana wana Katavi. Tarehe moja mwezi wa kwanza mwaka 2023 huduma zinaanza hapa. Mganga mkuu wa mkoa, kuna shida katika hili? Ili kupokea wagonjwa awali, kuna shida katika hili? Hapana, hamna shida. Si umeanza kuleta vitanda? Ndio. Umeanza kuleta madawa? Ndio. Hakuna shida. Kwa hiyo wananchi, tarehe moja mwezi wa kwanza 2023 tunaanza kuhudumiwa hapo hospitali ya mkoa. Sasa meneja wa TANESCO, daktari wa mkoa asije akashindwa kuanza kwa sababu ya umeme. Umeshaniahidi hapa. Tumemaliza maneno hapo. Mkandarasi popote alipo analeta umeme, ajipange katika hili. Tumeshakubaliana hapa. Pesa mkandarasi ipo. Umeme huko mjini, nguzo zipo na nyingine shafika hapa, atataka umeme. Kwa hiyo jipange popote ulipo, na katibu tawala mkoa simamia hili.